yani amekutana na mwanamke amemuoa, lakini yule mwanamke tayari ana mtoto wake, he binti mkubwa tu. Ehe, yani tukiwa binti sio mkubwa kusema kwamba mkubwa labda miaka 18 na chini ya miaka 18. Kwa hiyo analelewa pale nyumbani na mamake. Kwa kumbe mamake akitoka kwenda kwenye shughuli zake kama yule mtoto yupo, baba naye hajaenda kazini. Mama unajua mababa hivyo wanakuwa hawatoki wale wa nyumbani ambao wanategemea mama aende ahangaike. Arudi alete wapike wale. Kwa mara nyingi sana kwa yuko nyumbani. Kwa siku ambapo mtoto hajaenda nyumbani, yuko pale anafanya shughuli, baba anamuita yule mtoto, anaenda anamfanyia vitendo visivyofaa. Umenisoma. Kwa yule mtoto amefanywa vile vitendo na yule baba kwa muda mrefu. Sasa sijui alichoka au yani sielewi. Lakini anavyoonekana yule mtoto alikuwa hapendi, sema alikuwa anaogopa jinsi ya kumuanza mama yake kumueleza kitu ambacho anafanywa na baba yake. Alikuwa anashindwa. Sasa siku ya siku ndio kazungumza. Kaandika barua, hakuzungumza pia kwa mama yake. Eh, imebidi aandike barua amuelezee kwamba mama bwana wewe ukiwa haupo mimi baba ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi kwenye barua, kwa sababu mtu alikuwa anaona aibu. Anaendaje kumwanza mama yake kumwambia vitu ambavyo anafanyiwa? Kwa mtoto kaandika barua, kaiweka, mama yake akaikuta. Mama yake kuikuta ile barua, kuisoma, hakuamini. Anamwita yule mtoto, "Ehe, imekuaje mwanangu, unaenda nini?" Ndio anamuelezea kwamba bwana baba hivi vile kama nilivyokuambia mama hapo unavyoona. Wakati huo baba yuko? Baba hayupo hapa sasa, mama na mtoto wanazungumza tena, wamejiiba sasa. Bwana kuna hiki na hiki. Kwa hiyo sasa mama baada ya kueleza kuzungumza na ndugu zake, imebidi wafanye nini? Waende polisi. Yule bwana hajui kama kulikuwa kuna mchakato unaendelea. Mama kaenda polisi na ndugu zake. Imebidi wamvizie. Siku tatu watu wanapofanya huo mchakato, baba hana habari, hajui kuna jambo gani ambalo linamuendeleza. Baba anakaa huko Buza. Nadhani sasa hizo unasikiza leo tena unasikia kitendo cha aibu alichokifanya. Kwa sababu mtoto wa mkeo jamani si ndio mwanao? Baba ashakamatwa. Alikamatwa. Si unajua tena wabakaji wana dhamana. Alikamatwa na mtoto akapewa P3, akapelekwa hospitali, akapibwa, majibu yakaja kwamba kweli mtoto alikuwa anaingiliwa. Kwa baba hiyo kesi ni kesi sasa inaendelea mahakamani. Amna hata mahakamani bado, lakini yule mbakaji kapata dhamana. Alafu sasa baada ya kupata dhamana mbakaji, ili kuwadhihirishia watu kama katoka, akawa na like picha na sikia za mashemeji zake huko kuonyesha kwamba niko uraiani. Yaani sasa katoka kaudi pale pale. Hajarudi. Kwa mke wake hajarudi. Lakini inavyoelekea sijui, si unajua mambo wanawake. Ndio. Wanaweza wakasameana wenyewe au sio? Si unajua? Haya Mungu mengi. Ah, kwenye mahusiano usiweke neno. Haso mahusiano ya watu. Usiweke neno. Mama mwenyewe amempata. Mama sijampata na mama anaonekana hayuko tayari. Yaani ndio hivyo, yani kama mama, vile anataka. Baba ndio hajulikani sasa hivi yuko wapi, ila yupo kwa sababu kwenye mitandao huko mwenyewe ndio yani ana like, anafanyaje yani kujionyesha kwamba yupo. Yupo uraiani. Na kweli wale walivyoenda kuuliza huyu mtu wetu vipi? Polisi akamwambia ametoka, dhamana ni haki yake, na kama unavyojua bakaji wana dhamana. Mwisho wa siku anapewa dhamana, anatoka. Hivyo ni ubakaji au ulawiti unatofautiana na ubakaji? Ulawiti ni kinyume na maumbile. Ulawiti ni mtoto wa kiume kumlawiti. Lakini hata naona hata mwana. Na huyo pia alikuwa anamlawiti pia. Ni mtoto wa kike ndio, lakini pia alikuwa anamlawiti baba. Umeona wanaume mlivyokuwa na baadhi ya wanaume sio wote jamani. I'm sorry. Lakini baadhi ya wanaume kukosa yani ustahimilivu, mimi siilewi. Yes, yes. Mbona mtoto akili yake? Lazima yuko. Maiko sawa. Only